tarehe nane mwezi huu, wiki ijayo, wenzetu kubali mjitokeze, mutupigie kura, tuweze kuendelea na kazi jameni ambayo. Wenzetu wa Marimanji Tharaka Nithi, vile imesemwa hapa. Mimi wakati tulikuja mara ya kwanza, wakati tulikuwa tunaomba kura, tuliwaahidi ya kwamba hii lami ambayo watu wamesema serikali zilizopita, kila mtu akija anasema ataweka, mimi nikawaahidi ya kwamba lami tutaweka. Tumeanza jameni kuweka, hatujaanza kuweka. Tumeanza. Tumeanza jameni. Na si kazi inaendelea. Si kazi inaendelea. Kwa jumla Tharaka Nithi County tumeweka au tunaendelea kuweka kilomita 150 za lami. Serikali yenu ya Jubilee ikiwa imetumia shilingi bilioni 7 katika kaunti hii yenu kujenga barabara. University ndio hiyo college ambayo mmeambiwa hapo na Kindeke ya kwamba sasa tumeapprove college yenu hapa ya Tharaka ijengwe hapa, na tutatenga pesa, tayari cheti kimepatiwa ya kujenga hiyo university. So wengine wale watamaliza form 4 wataenda university. Wale ambao hawataweza kwenda university wataenda TTI. Na tumesema kila kijana ambaye atamaliza university, kila kijana ambaye atamaliza TTI, serikali itamsimamia kwa mwaka mzima kwa internship. Iwe serikali inamlipa kwenda kufanya internship katika kampuni mbalimbali ili aweze kupata experience ya kuweza kutafuta kazi hapa.